Mzuri sana, uko na mbeza. Sajizi mtoto anasoma? Eh? Si anasoma mama? Bana mtoto masomo wani nini? Masomo muhimu, masomo muhimu. Lakini pia ningependa kidogo. Eh. Hii maneno mengi kidogo. Sasa naona mama, unaona yule mama vile tulienda kando hapo, leo si wa mama tunaongea. Udaku mwingi. Si udaku hii ni maneno ya kujenga boma. Sasa tuliongea. Mshene. Kando hapa. Tukaona msichana wetu alisema atairiwe ni vizuri hata wazee kwa boma. Atairiwe? Eh. Ai. Uko na akili mzuri? Mwangu, si ndio, si unajua mimi ndiye napanganga hii maneno. Wewe ndio umenioa ama mimi nimekuoa? Wewe ndio umenioa? Nani mume? Naona muda mrefu. Nani mume? Ni wewe. Oh, santi. Sasa hivi sasa hapa kwangu. Hakuna kutahiri. Hapa kwangu hatahiriwi. Sikiza. Unasikiza nini? Sikiza tusikizane. Stori za jaba? Hizi ni stori za ngoma. Sasa akitahiriwa ile ngoma itamkuku. Wewe hadi hakuna kitu nani. Nimechoka bana. Toka. Ai! Hizi stori gani niletea? Yangu ni kuringa tu, msichana wangu anang'aa, wachumba wazuri wazuri wanakuja tu. Mama, hivi kuna nini leo? Mbona unanisifu hivi? Si unajua, shani sina ruhusa ya kusifu msichana wangu tena. Okay, pole mama. Sasa, ningependa kuongea. Okay, tumu. Kidogo, umejiuliza marafiki zako wameenda wapi? Sijui mama, hadi nashangaa wameenda wapi. Sasa, shirika la zuia ukeketaji wa wasichana. Naona mambo yako mzuri. Nasikia habari zako. Asante. Sasa kijana wako amekuja katika ofisi zetu. Kisha akatueleza kuwa msichana wako anataka kupasha utohara. Ni kweli hayo? Mama, bibi yangu yani ananikasirisha sana. Sumuite kwanza wako wapi sasa hivi? Mama Bintu. Na mume wangu. Kuja. Una sukuje na Amin, unakuja aje peke yako? Amin tu. Haya, kuja msichana. Acha kuongea na unalipa. Habari yako mama Amin tu? Nzuri. Hebu nataka kuona msichana. Uko sawa? Uko sawa? Mama. Sasa, mama Amin tu. Mimi naitwa Bwana Juma kutoka shirika la Zuia ukeketaji wa wasichana. Nimekusikia. Sasa nimekuja na kijana wako. Akanielezea kuwa unataka kukeketa msichana wako. Ni kweli hayo? Unasema nini? Unajua nitapigia chifu twende naye katika stesheni. Na nini chifu sasa? Sasa sikiliza nikueleze. Sisi kazi yetu ni kuzuia mambo kama haya. Wajua tohara inaweza fanya msichana apoteze damu. Kisha presha yake iende chini afe. Wajua hayo? Sikujua lakini sasa inajua. Nisikilize. Wafti hapa tumzaa, si ndio? Sasa, sana, usijali, hakuna kitu itakutendekea. Sasa,
Wewe utaenda shule na bwana Juma. Sisi kama wanaume tutakuwa